maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:22 ya kwamba bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na hiyo ndio reason ambayo Yesu ilibidi aje hapa. Akakuja hapa kutuletea ufalme wake. Ufalme ambao sio wa chakula, sio wa mavazi, sio wa magari, sio wa vitu ambavyo tunaviona hapa duniani, bali ufalme wake ni wa kiroho. Ndugu yangu, dada yangu, ukielewa hii utakuwa umeelewa kwa nini Yesu alikuja. Na vile vile ukishaelewa lazima uamini. Watu wengi wanaelewa, wanajua kweli Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, lakini wanakataa kuamini. Wanasema mimi nitaamini siku nyingine. Mimi sitaamini leo kwa sababu mambo ya Mungu ni mazuri, lakini sitaki kuamini. Ndugu yangu, usipoamini hautaweza kukombolewa. Maandiko yanasema tunaamini kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Hiyo ni Warumi 10:10. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako, na ndivyo upate haki. Na ndio kitu kiingie kwa moyo wako, lazima uelewe. Hawezi amini kitu ambacho hujaelewa, na hawezi elewa kitu ambacho haujasikia, na hawezi sikia kama hakuna mtu amekuelezea. Na ndio hii leo inabidi usikie hii habari njema, ili uweze kuamini baada ya kuelewa. Na lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Hatuamini kutoka kwa akili zetu, bali ni kwa moyo wetu. Lazima tuweke Mungu hapa kwa moyo wetu. Na wengine wanasema mimi sijui nitaamini vipi, kwa sababu nataka kuamini lakini sina imani. Maandiko yanatuambia vile imani inavyokuja. Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikia neno la Mungu ndivyo imani inavyojaa kwa moyo wako. Kadri unavyosoma neno la Mungu, kama saa hizi unanisikiliza na unaweza kusikia neno la Mungu, imani inaingia kwa moyo wako. Na ndio ukishapata hiyo imani, ndugu yangu, ukiamini ya kuwa Yesu Kristo alifanya hivi kwa sababu yangu, basi unakuwa kiumbe kipya. Ya mwisho ni kukiri. Unajua uweze kiri kitu ambacho hujui. Watu wengi wanafanya shortcut. Unaambiwa ni wangapi wanataka kuokoka, njoni hapa rudieni hivi. Kurudia maneno haiwezi kukukomboa. Kama haujasikia habari njema, hauwezi ukakombolewa, kwa sababu unaokoka kwa sababu ya kujua na kuelewa na kuamini. Kukiri ni kukiri tu tayari yale yako kwa moyo wako. Ukikiri kitu ambacho hujui, basi hauwezi kukakombolewa. Na ndio naona watu wanaenda kwa makanisa kila siku, wanakirishwa vitu tofauti ambazo hawaelewi. Wanaambiwa njoo hapa, rudia hivi, basi umeokoka. Lakini utaokoka vipi kama haujaelewa? Jamani, lazima uelewe kwanza, ndivyo uweze kukiri. Hata ukienda kotini na ulizo uliona huyo mwizi, hawezi sema niliona mwizi na haujamuona. Hawezi kiri kama haujajua. Ndugu yangu, lazima ukiri kile unajua. Na maandiko yanasema out of the abundance of the heart the mouth speaks. Kile kilichojaa kwa moyo ndicho kinywa unena. Na hii leo lazima ukiri ukishaelewa na ukishakubali kwa njia ya imani. So vitu ni vitano, vipengele vitano kama vile nilivyokueleza. Cha kwanza nikielezea kwa haraka, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji kufa, nahitaji kupata mauti kwa sababu nimetenda Mungu mengi mabaya. Jambo la pili, lazima usikie habari njema ya jinsi Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Ukishasikia habari njema, lazima uelewe ni kwa nini ilibidi Yesu peke yake ndiye anaweza kunikomboa. Ni kwa sababu Yesu peke yake ndiyo hajatenda dhambi. Yeye ndiye mwema peke yake. Yeye ndiye asiyetenda kitu chochote kibaya. Na damu yake ilikuwa safi ya kuniosha mimi kutoka kwa dhambi zangu. Na jambo la nne, lazima uamini kutoka moyo wako. Uamini ndivyo uweze kupata ukombozi. Na la mwisho, ukiri kutoka kwa moyo, mdomo wako. Ukiri, mwambie Yesu, nimekubaliana na yale uliozungumza, nifanye kiumbe kipya na nigeuze. Ndugu yangu, hivi vipengele vitano vitakusaidia kuweza kuwa kiumbe kipya, kukombolewa,
kwa sababu Mungu anatuambia ukijua na uelewe na uamini, basi umekuwa kiumbe kipya, na ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Na ndugu yangu, hakuna mtu awezi akakombolewa. Mtu yoyote ana uhai, anapumua, anaweza akaokoka. Yesu alisema nilikuja kwa wale wamepotea, si kuja kwa wale ambao hawajapotea. Kama unajua umepotea, Yesu alikuja kwa sababu yako. Alikuja kuokoa wale hawajijui, alikuja kuokoa walagai, alikuja kuokoa wafisadi, alikuja kuokoa washirikina, alikuja kuokoa makahaba, alikuja kuokoa wauaji. Hakuna dhambi ambayo ni kubwa ambayo Mungu hawezi akakomboa. Najua shetani anakuambia mimi nimefanya mambo mengi, sidhani kama Mungu anaweza kunisikiliza. Kila siku mimi nadanganya daily, mimi nafanya maovu. Mungu alikuja kukomboa watu kama hao. Hakuna mtu ambaye hawezi akakombolewa. Sisi unatuona hivi, sisi tulikuwa wazuri, tulikuwa pia na shida zetu. Hadi Yesu Kristo akatukomboa. Tulikuwa walevi, tulikuwa marungu kila siku, tulikuwa tunafanya kila aina ya dhambi ambayo iko pale. Lakini Yesu alipotukomboa, tukakuwa watu tofauti. Na kama alitusafisha, pia wewe anaweza akakusafisha. Anaweza akakufanya kiumbe kipya na ukageuka, ndugu yangu, na akakupa afya tena, akakupa uzima tena. Na ndivyo leo nakwambia, kama unasikia sauti ya Mungu inakuzungumzia kwa moyo wako, inakwambia leo okoka, basi usikaze moyo wako. Na kama umesikia hiyo habari njema na imekugusa kwa moyo wako na ungependa kumkiri Yesu Kristo kulingana na yale umeamini, umeamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, umesikia injili, hiyo injili, habari njema, umekubali kuwa Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko, umeamini kwa moyo wako na ungependa kukiri ili uwe kiumbe kipya, ningependa tukiri pamoja. Popote ulipo, umesimama, umeketi, umelala, popote ulipo, kwa sababu haya ni maelewano baina yako na Mungu, ningependa tukiri popote ulipo. Funga macho yako, inamisha kichwa chako, sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema, nimesikia vile ulimtuma mwanao Yesu Kristo akaje ulimwenguni, akakufa kwa sababu ya dhambi zangu na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nimekubali hiyo habari njema, nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uhai. Leo hii nipe Roho Mtakatifu aishi na mimi milele. Kutoka leo nimekombolewa na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Ndugu yangu, dada yangu, kama umemkubali Yesu kwa moyo wako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi we ni mtu tofauti. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Itafute Biblia nzuri, zidi kusoma, kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kupitia maandiko. Isome kila siku, eza kusikia Mungu anasemaje, na vile vile uweze kuomba, kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kupitia maandiko, na sisi tunazungumza na Mungu kupitia maombi. Na maombi sio kupiga yowe wala kubingirika wala kutoa sinema, bali maombi ni kuzungumza. Kama vile nazungumza na wewe, ndivyo unafaa kuomba. Unaambia Mungu kutoka kwa moyo wako yale ya ndani. Ukimwelezea, na yeye ataweza kukujibu. Kwa sababu kuokoka ni uhusiano, ni uhusiano baina yako na Mungu, na basi utazidi kukua. Na vile vile, ndugu yangu, dada yangu, kumbuka uwezi poteza wokovu wako. You can never backslide. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema ya kuwa kuokoka ni kukufa na Yesu Kristo. Ulikufa na Yesu na ukafufuka na Yesu. Vile alivyokuwa msalabani, ni kana kwamba ulikuwa na yeye na ukafufuka na yeye. Na Biblia inasema Yesu hafi tena. Sasa kama hafi tena, na wewe hufi tena. Na maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mwanadamu afe mara moja na baada ya hapo hukumu. Na kama ulikufa na Yesu na ukafufuka na yeye, basi haufi tena. Hauwezi ukapoteza wokovu wako, kwa sababu wokovu ni kujua
kama vile ulivyojua mamako ni mamako na hujawahi sahau, basi hauwezi sahau Mungu kuwa ni baba yako. Tafuta Biblia nzuri, zidi kusoma na zidi kuomba. Na vile vile hapa na vijikaratasi zimeandikwa Mungu anakupenda, tafadhali pokea moja, ni za bure. Ukiona zinapita pale, pokea moja, ni ya bure. Imeandikwa Yesu anakupenda, uweze kuhubiria wengine waweze kujua jinsi wanaweza wakakombolewa. Iko na hiyo mistari yote tumesoma, nenda kuhubirie mwingine, ni za bure. Tafadhali pokea moja. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki.